donate and then ile ingine mbili umepewa. Karibu. All protocol observed. I'm really welcome on my mercy. Nimetoka nguo masumba ward. Kibwezi West, akina mheshimiwa Mwengi Mwatusi. I honor you. Mimi ni mwimbaji. I'm a solo artist. Wakati tulikuwa na event pale wote, I scored number one Kenya. So I'm a champion of chanting. Hallelujah. Mbitikilie hii. Nekune wadhi ulani na atabitu ni mwishuwa teri. Na ambia ya na chathi. Na nawe wana luka anda vyo luwe ndani ngu mani ya vani ngu mana. Na niwe zini ni mani. Asante kwa yona fasi. Kona ndia na angana teka. Yeah.
Afrika Mashariki